Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakir TV. Ni mimi ndugu yako Yusuf mwana wa Umar. Kama Allah anavyosema katika Qur'an, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, nakumbusha kwani hakika ya ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani yake tukufu katika suratul An'am, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun, na yeye ndiye Allah na yeye ndiye Mwenyezi Mungu katika mbingu saba na katika ardhi saba. Anatambua ya ndani kwenu na anatambua ya nje yenu na anatambua yale ambayo mnayatenda. Ndugu yangu katika imani, kama Allah anatambua yale ambayo yote tunayafanya ya ndani na ya nje, Allah anasema tena katika Qur'an, wallahu ala kulli shay'in shahide, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Ndugu yangu, naomba leo nikufahamishe jambo moja, kama ulikuwa unalijua au kama ulikuwa hulijui, basi uzidi kulijua. Mimi na wewe tumeumbwa tuna macho mawili ambayo tunayatumia kuyaona. Ndugu yangu, hii ni siri kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Macho yetu ni kamera kwetu sisi. Pale Allah aliposema na juu ya kila kitu, Allah anashuhudia. Macho yetu sisi wenyewe ni kamera. Tuna macho mawili, maana yake tunajirekodi katika matendo yetu yote tunayoyafanya, tukiwa tumelala, tukiwa tunatembea, tukiwa tumekaa, tukiwa tumesimama. Macho yetu yanarekodi kwa sababu ni kamera ambazo ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, na kuongezea jambo jingine, kila mmoja katika shingo yake nyuma ana nundu. Ndugu, hiyo ni siri nyingine ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni kadi ambazo ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Macho yanarekodi, yanaenda kuhifadhi katika nyuma ya shingo zetu. Hii ni kadi ambayo inahifadhi matendo yetu. Ndugu yangu katika imani, haiishii hivyo tu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema tena, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah subhanahu wa ta'ala halali wala hasinzii. Maana yake jicho lake muda wote lipo linashuhudia, linaniangalia mimi, linakuangalia wewe. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuumba sisi ametupa malaika wawili tunatembea nao kila sehemu. Yupo malaika mkono wa kulia, yupo malaika mkono wa kushoto. Wana kazi gani? Kazi yao kubwa kukuandikia matendo yako unayoyafanya. Makubwa yanaandikwa, madogo yanaandikwa, mema yanaandikwa, mabaya yanaandikwa. Ndugu yangu, kuwa makini na mambo ambayo unakuwa unayafanya. Allah anasema katika suratu Zukhruf aya ya 74, innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, kwa hakika maasi watakuwa katika adhabu ya jahannam. Kwa hakika wale ambao ni wenye kufanya matendo maovu watakuwa katika moto wa jahannam. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, hawatapumzishwa nayo adhabu hiyo na humo watakata tamaa kabisa. Subhanal malki nas, watu ambao watakuwa wanafanya maasi, watakuwa wanafanya madhambi, watakaa katika moto wa jahannam. Allah anasema humo katika moto wa jahannam hawatapumzishwa, watakuwa wakipata adhabu mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Waqi'a, la akiluna min shajarin min zaqqum famaliuna minha albutun fasharibuna alayhi minal hamim fasharibuna shurbal hiim. Subhanallah. Ndugu yangu, unadanganyika na dunia. Allah anasema watu ambao wanafanya madhambi siku ya kiyama katika moto wa jahannam watakula mti wa mzaqqum. Mti wa mzaqqum sifa yake ni mti mchungu kwelikweli, kuliko vitu vichungu unavyovijua wewe duniani. Ndio chakula ambacho watakila watu wa jahannam. Lakini haiishii hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Haqqa, wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un, wala hana chakula isipokuwa atakula usaha uliokuwa wa moto. Nani atakula usaha? Yule mtu ambaye amedumu katika madhambi mbalimbali. Yule mtu ambaye amekuwa yeye ni kazi yake ni kuiba tu, anatapeli watu, ana kazi ya kudhulumu watu, ana kazi ya kuzini,
ana kazi ya kulala, muadhini anaadhini anasema salatu khairum minan naum, yeye anasema naumu khairum minas sala, maana yake yeye ni bora kuliko Allah. Allah ndio anamuita aende kuswali, yeye anasema usingizi ni bora. Angalia ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, watu ambao watakuwa hawaswali, wanaacha swala, maana yake ni miongoni mwa watu ambao wanadhulumu nafsi zao, hao ndio watu wataenda kukaa katika moto wa Jahannam. Ndugu yangu, wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni upuuzi tena na ni udanganyifu uliokuwa mkubwa kwelikweli. Ndugu yangu, na kukumbusha, fanya mema ili yakufae kesho yako, utapata majuto mno siku ya kiyama, halafu utakuwa miongoni mwa wale ambao watamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama, qala rabbirji'un, watamwambia Mola wao, e Mola wetu, tumechoka kukaa katika moto wa Jahannam, turejeshe, turejeshe. Wanataka warejeshwe waje kufanya nini? Waje kufanya matendo mema. Yatawasaidia nini? Hata kama itatokea Allah atawapa fursa hiyo ya kutoka waje kukaa hata hizo dakika tano tu kufanya mambo mema, wallahi hawatolifanya hata moja. Zaidi ya kwamba akija akisimama katika mswala anataka kuswali Allahu Akbar, anaona hii swala malipo yake madogo, bora nikatoe sadaka. Akienda akishika sadaka anataka kuitoa, anaona hii malipo yake madogo, bora nikalinganie. Akitaka kulingania, anaona hii malipo yake madogo, bora nikawatendee wema wazazi wake. Mpaka muda wa zile dakika tano kama ni kumi zitaisha, hajafanya hata moja. Kila mmoja anataka kulipupia alifanye. Ndugu yangu, muda ambao Allah akakupa katika huu ulimwengu utumie vizuri, mtumikie Allah. Istajibu lillahi wa rasul, muitikie Allah na mtume wake. Usipomuitikia Allah utakuwa unaitikia miitiko ya ajabu ajabu katika huu ulimwengu. Ndugu yangu, tubu kwa Mola wako, fanya amali nzuri zitakusaidia katika akhira yako. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuwe wale ambao tunasikia na ni wenye kutenda matendo yaliokuwa mazuri ambayo anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, usiache kufuatilia Fadhakir TV. Hakika ukiacha Fadhakir TV utakuwa umeacha ukumbusho. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhakir, innama anta mudhakkir, lasta 'alayhim bimusaytir.